Tulio wengi huwa tunadhani kwamba mwanadamu ndiye mwenyeji zaidi ama wa kwanza duniani, na kumbe kulisha kuwepo na wenyeji ama mwenyeji kabla ya mwanadamu kuumbwa. Na hii nenda kasome kitabu cha Ezekiel 28 mstari wa 13, itakusaidia kujua hiki ninachokisema vizuri. Sasa na bado pia wengi tukisoma habari ya ile vita mbinguni, Biblia inasema kulitokea vita mbinguni, yule joka akapigana na malaika Mikaeli. Shida tunayoipata ni kwamba huwa wengi hatuelewi haya mambo yalitokea wakati gani, na hii kwangu mimi huwa naita kama ni knowledge gap kubwa sana. Na mbaya zaidi, sote tunajua kuwa baada ya yule joka ama Lucifer kushindwa ile vita, alitupwa katika nchi, lakini wengi watakwambia alitupwa kuzimu. Na bahati mbaya zaidi ni kwamba hatusadiki kuwa nchi ndiyo dunia ambayo mwanadamu ama Adamu alipewa ili aitawale. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 12 utakutana na andiko linalosema, shangilieni enyi mbingu nanyi mkaao humo, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua kuwa ana wakati mchache tu. Na sasa wengi huwa tunadhani kwamba ibilisi alikuja baadaye kwenye maisha ya mwanadamu, na kumbe ni kinyume chake, kwamba mwanadamu wakati anaumbwa alimkuta ibilisi tayari yupo katika nchi ama duniani, alafu Mungu anamwambia mwanadamu atawale vyote katika nchi. Sasa hii inahitaji hekima kuelewa mipango ya Mungu. Kila mtu angetarajia kuona mwanadamu anapewa kutawala mahali ambapo hakuna wakumbuku. Sasa hali hii pia, kama umesoma vizuri Biblia, utaikuta kwa wana wa Israeli walipokuwa wanatoka nchi ya Misri, wanaahidiwa kwa habari ya nchi yenye asali na maziwa, na badala yake walipokaribia ama walipoingia wanakutana na majitu, wanaambiwa wanatakiwa kupigana vita washinde ili wakae hapo. Kibinadamu utaona si sawa, lakini nataka nikuhakikishie kimbingu swala hili ni sahihi kabisa, na Mungu alijua yote hayo, na ndio maana kabla ya mambo yote alianza kwa kutoa ole kwa nchi na bahari, akijua kwamba kuna aliyetangulia. Sasa na hii ndio inakupa ile siri ambayo pia tunaisoma katika maandiko, kwamba kwa nini Mungu alimtoa mwanakondoo akachinjwa kabla ya misingi ya dunia. Ni kwa sababu alijua bila hivyo mwanadamu angeharibiwa na kupotezwa kabisa na mwenyeji aliyekuwa. Biblia inasema ana ghadhabu, kwa manake angemharibu vibaya mno. Sasa tukirudi kwenye somo letu, utaelewa kwamba kumbe duniani kuna vita isiyo ya kawaida, hasa kwenye utawala wa dunia hii ambao unahusisha nguvu ya uchumi, madaraka na mambo mengine kama elimu. Sasa ukisoma Luka sura ya 4 mstari wa 8, nataka nikwambie haikuwa bahati mbaya pia vile shetani anamwambia Yesu pale jangwani kuwa vyote, sikiliza, anasema vyote nimepewa, nami nampa yoyote nimtakaye kwa sharti moja tu la kuniabudu. Za swali, alipewaje? Alipewa wapi na wakati gani? Kwa kawaida ukisoma habari za Adamu na Eva kuhusu kula tunda bustanini na ukataka kuichukua hiyo kama ndo kitu pekee ambacho kilileta tafrani yote hii tunayoizungumza, inaweza isikuingie vizuri, japo ukweli utabaki hivyo. Kilichompa shetani mamlaka ya kuwa mtawala wa dunia sio tu Adamu na Eva kula tunda, bali ni sheria za kiroho kwa tukio la Adamu na Eva kula tunda. Nataka ukumbuke kuwa ni Mungu mwenyewe alimwambia Adamu, hakika utakufa kwa kufanya hivyo. Sasa neno kufa sio tu kulala mauti kama wengi tunavyofikiri. Neno kufa hapa ni kupoteza nguvu ya kutawala kabla hata ya kulala mauti. Hebu tuende kwa mfano huu kwanza. Unakuta kuna mkurugenzi kwenye kampuni, alafu anapoteza nguvu ama nafasi ya ukurugenzi kwa kutegewa kosa na mwenzake. Sasa nataka tu uwe na uhakika kuwa yule aliyemtegea kosa kwa asilimia nyingi ndiye mwenye nafasi kubwa ya kurithi cheo chake. Shetani alihakikisha mwanadamu anavunja sheria iliyowekwa ili atimize neno, hakika utakufa, alafu yeye achukue
ile nguvu badala ya mwanadamu, alafu aitumie kwa mwanadamu huyu huyu kinyume. Kwa hiyo yeye ndo akawa mmiliki wa fahari na hazina zote za dunia hii kwa kupewa nguvu hiyo na mwanadamu, kama ambavyo unaona anamtambia Yesu pale jangwani. Mwanadamu anakosa access ya hazina hizi. Sasa lengo lake ni nini? Ama mwanadamu akitaka access apitie kwake ili ampe, au apitie kwa muumba wake ili ampe code na escort jinsi ya kuzifikia hizi fahari na hazina zilipo. Na hii ndio sababu watoto wa giza wengi wanaonekana, nisikilize, ni wanaonekana wamefanyikiwa sana kuliko watoto wa nuruni. Ni kwa sababu moja, wanapomwendea baba yao mkuu wa giza wanakuwa very specific na ajenda zao, alafu wanajua anachotakiwa kukifanya ni kumwabudu. Wakishafanya hivyo, anawapa nini? Anawapa hazina ili waeneze ajenda za kuzimu. Na ndio maana leo utaona kama vile kuna uamsho mkubwa sana wa mambo ya kuzimu. Watu wanachota hazina nyingi huku ili kueneza kwa kasi sana ajenda za kuzimu. Wako specific. Sasa turudi sasa kwetu sisi tunaojiita wacha Mungu, watoto wa Mungu. Tatizo ni kwamba ama hatujui namna ya kumwendea Mungu, ama matendo yetu yanamkana Mungu japo tunajiita wana wa Mungu. Na kama tuna sifa za kuwa wana wa Mungu zote, basi hatui na precise agenda kwa Mungu. Kwa nini Mungu atupe huo utajiri ama atupe hizo hazina? Kwa Mungu utajiri hauji tu hivi hivi, una ajenda inaeleweka, au unataka akupe. Kasome Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 18. Mungu anao uwezo sio tu wa kukupa kama afanyavyo shetani, bali wa kukupeleka zilipo hazina na fahari za dunia, ukawa imara kiuchumi, madaraka na hata hayo mambo mengine. Swali, je, ukishavipata utavitumia kwa ajili ya ufalme wa Mungu au ni kwa ajili yako wewe na kujifurahisha mwenyewe? Swali liko hapo. Sasa ukisoma Isaya 45 kuanzia mstari wa 1 mpaka wa 4, unaona wazi akimwambia masihi wake Mfalme Koreshi, nitakwenda mbele yako. Aliona ni mtu ambaye anajitihada, anataka kufanya vitu vizuri. Anasema nitakwenda mbele yako mpaka zilipo hizi hazina za dunia hii. Kwa nini? Anataka kumwonyesha, na atampa na escort. Ukisoma vizuri, imagine kwa nini anafanya hivyo. Kwa sababu huko kuingia malango yake ni ya shaba na mapingo ya chuma. Unaingiaje kama sio kwa kupewa court na full escort ya Mungu mwenyewe? Na kwa nini afanye yote hayo? Anamwambia Koreshi, ni kwa ajili ya mtumishi wangu Yakobo na mteule wangu Israeli. Manake kuna ajenda nyuma ninayotaka katika ufalme wangu. Ndio maana ninakupeleka uyajue, ufahamu namna ya kuzipata, kwa sababu utaujenga ufalme wangu. Sasa wengi tunakwenda hatuna ajenda, na kama hatuna ajenda hatujui namna ya kumwendea Mungu. Na kama tunajua namna ya kumwendea Mungu, matendo yetu yanamkana Mungu. Alafu tunaishia kusema kwa nini watu wa giza ama watu waovu na watu wenye hila wanafanyikiwa kuliko sisi. Mungu atusaidie.